Wadhalalu maqama alhuda, upotofu ukawekwa sehemu ya uongofu, ndio ikawa kinachotegemewa. Walmunkaru maqama alma'ruf, na munkar ukawekwa katika sehemu ya jema. Ukifanya jema uonekane umefanya ovu, ukifanya ovu uonekane umefanya jema. Leo mtu anaweza kufanya bid'a akaonekana amefanya jema kubwa sana, na yule anayemrisha sunna akaonekana ni muovu, hakuna kama yeye. Pia mifano yake iko mingi. Kwa mfano, na kwa hii mifano ndio kueleweka tuzungumza nini, pamoja na kwa wengine hawapendi mifano ipigwe, lakini ndio muelewa. Watu wakienda kuzika, kuna wengine huingia ndani ya kaburi kisha Allahu Akbar Allahu, eti adhini ndani ya kaburi. Ukimwambia hii ni bid'a, salala, wakataza adhana. Hatukatazi adhana, nyinyi mwaiweka mahali sipake. Ngoja nikuulize swali, hivi kwako ukiingia nyumbani wasema Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal-khaba'ith, kwa kuwa waingia kwako, ukiambiwa haa hii dua hapa si mahali pake, si maona jamaa pia dua tukatazwa sisi? Kwani nchooni hapa kwa si mahala pake hapo? Adhana ina mahala pake, sheria imeweka. Na ndio maana kwa mfano swala ya Eid twaswali, hatuadhini, kwani si swala ile? Lakini sheria haikuweka pale adhana. Sasa wewe unayekataza waonekana wewe umefanya uovu, na yule anayefanya uovu wa bid'a aonekana kuwa yule afanya wema. Kisha watatokea wengine wakati kati pasa usema anayetaka afanye, anayetaka asifanye, bwana ya nini? One love jamaa, haina haja, sio? Hakuna neno bwana, anayetaka shauri yake afanye, ambaye anataka tuacheni bwana ile. Wajua maadui wengi, mmoja wao wewe, wako wengi maadui, na nyinyi pia maadui, kwa sababu ndani ya dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyokuja nayo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nyinyi mwaongeza mambo ambayo hakuyafundisha. Kwa ikafikia hali watu wakawa waiona haki au munkar kuwa ndio maarufu. Waljahlu maqama alilmi, na ujinga ukaweko sehemu ya elimu. Mimi waulize leo ule ukweli wa mambo. Hivi mujtamaa huu tunaoishi kwa mfano hapa kwetu, wawazingatia kweli watu wa sunna ni wasomi? Ule ukweli yani, wao wawazingatia watu wa sunna vile watakavyofikia kuwa hawajafika daraja ya kuwa ni wasomi? Lakini mshaona wangapi katika watu ambao ni ahlul jahli, ni watu ambao ni wajinga ukweli wa mambo, uhakika ni wajinga, lakini akaitwa al-allama al-fahama. Hata huko kwetu pia wakanyoshwa vidole wale wasiokuwa wasomi, wakaitwa ni wasomi, na wale ambao wasomesha ilmu kila siku lakini wakaonekana hawana chochote wale, kwa sababu ujinga sasa umesimama sehemu ya elimu. Wanaopima waliosoma na wasiokusoma wenyewe hawajasoma. Mtu amekaa katika kikao cha kahawa, yeye alakashata na kahawa, so yule hajasoma yule. Na wewe unasoma elimu gani? Unapika kahawa ama unasoma elimu kula kashata? Sasa hawa ndio wanaopima wasomi na wasokuwa wasomi. Wallahi hii hali anayozungumza Ibn Qayyim ndio ilivyo.